Pena kusema kwa bana masomo, tunajaribu. Governor pia umejaribu mambo ya ECD, umetusaidia mambo ya walimu. Hata mimi nashangai watu wanasema oh, iko ghost workers hapa. Atiko nini? There are no ghost workers in Baringo. Ukitaka kuja ofisi ya governor, kuja department ya education, ueleze ukweli. Kwa hivyo wale watu wanajaribu kueneza, ati oh, kuna ghost workers, kuna shida mambo ya kuna mambo ya audit queries hapa. Kuja hapa Baringo utajua ukweli maliko. We have so many primary, I mean ECD teachers here, na tunazo confirm kwamba those ghost workers are non-existent in Baringo. Baringo County, tukiwa viongozi wenu, sisi tumeamua tunataka kuendesha kaunti yetu bila matatizo, bila vitina, bila maneno ndogo ndogo. Hii inaitwa siasa ya pesa nani. Mumeona mjumbe ambaye ameonyesha mkono governor? Mumesikia hata siku moja? Tuliamua sisi wote lazima tusupport yeye, ndio kazi yetu iende mbele. Kwa hivyo wenye wanaanza kutuletea vitina ya pesa nani, wakisema walimu wa ECT ambaye wameandikwa kwa contract ni cost workers, tunataka kuambia na wapeleke huko. Hawa walimu hawajapata personal number kwa sababu bado wako contract. Kesho wakikuwa permanent wataingia kwa payroll na wataonekana ni watu kamili. Kwa hivyo mkisikia hiyo maneno ya kaseti wanaandika, mchukue tu kama ni borojo. Msome kaseti muende mfungie nini? Nyama, si ndio? Asanteni sana. Mungu awabariki. Sasa mnajua sasa tunafanya maendeleo. Tunaajiria nyinyi walimu. Tunaletea nyinyi madaktari. Hata sasa wale hiyo mahospitali ambayo tuko na madaktari ambao sisi tumeajiri. Kwa sababu hatukuwa na tayari kwa hatukuwa na scheme of service ya walimu ya ECD. Sisi tumeajiri walimu zaidi ya 1800. Hapa Tiaty tumeajiri walimu 300 na zaidi ya 65. Wale wako na wivu. Wanaanza kusema serikali ya county imeajiri ghost workers. Hebu nione, nyinyi mko na walimu ya ECD ama hakuna? Hata hapa inaweza kukosa mwalimu ya ECD kweli? Hebu nataka kuona mwalimu ya ECD moja akuje hapa mbele. Wapi? Mama Ken. Kuja. Walimu wa ECD wale wako hapa lekao. Kuja hapa, kuja. Ghost inaitwa nini kwa Kiswahili? Wewe ni ghost worker? Wewe unapata mshahara? Hapana, hapana. Hapana pata? Nina pata mshahara. Wewe unafundisha shule gani? KCT. Inaitwa nini? Kae. Huyu jamani ni ghost worker. Yeye anapata mshahara apati? Hii ni real worker. Na wewe? Wewe unaitwa nani? Paul Nabori. Paul Nabori? Yeah. Wewe ni mwalimu? Mimi ni mwalimu wa ICD, yeah, kwa shule ya Adich. Wewe ni ghost worker? No. Sasa jamani, watu wanaanza kuandika magazeti kwa sababu ya wivu ya kazi ya governor anasaidia wananchi. Wanaanza kusema ni ghost worker. Hakuna kitu inaitwa ghost worker dunia hii. Kwa sababu tumewaajiri kwa contract, tukatengeneza system ya payroll yao ambayo iko unique, ambayo iko na systems ya control, haiwezi kufanywa ukora. Ndio watu wanaanza kuwa na wivu. Kama mtu ameshindwa na njia ya kutafuta kura, kama ameshindwa na njia ya kutafuta kura, asije akatupotoza na kusema uongo kwamba sisi tunaajiri ghost workers. Si yani hawa ni waongo? Ehe. Basi mimi sitaki kusema mingi. Mimi nataka kusema hawa ni ghost politicians. Ghost politicians. Yes. Ghost, hata hawa ni ghost politicians kweli. Wengine wanaitwa mabroker.